Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Leo ningependa tumuangazie Bahati ama ukipenda mtoto wa mama. Tunafahamu kwamba kipindi kilicho hapo nyuma Bahati alikuwa anafanya muziki wa gospel, lakini akaweza kuswitch na kuanza kufanya muziki wa secular. Kunalo jambo ambalo ameweza kujifanya leo na ambalo limeweza kuacha wengi wakiwa na maswali zaidi, kwani mtoto wa mama ameweza kuanza kutoa the true colors za yeye ni nani. Tunafahamu vyema akifanya gospel tulikuwa tunafahamu kama msanii mzuri. Kuna hii video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mtandao na ameweza kuiweka tu kwa mtandao wake. Tunafahamu kwamba atakuwa akiachia nyimbo hapo kesho. Lakini kuna hii video ambayo ameweza kutuwekea na ni video ambayo imeweza kuibua maswali mengi. Mtoto wa mama ni kitu gani ambacho anakivuta pale kwenye video ambayo tunamuona?